mwanamke wa Mungu. Napenda sana. Sali la meta. Sawa, mimi niko single, niko fine katani. Wewe unaweza kutumia mwili wangu utakavyo. Ah, we kaka. Wisome wewe. Nani kawa? Mimi nete dada mbona muongo utakunaribia utaratibu wangu na kutibu mambo yetu. Mimi ni mao. Oh, kuna mtu akoa. Kwetu kuna mawaja hapo. Cheupe. Wewe dada yangu na mtu asimwoe dada yake. Mtu anaweza kusimwoe dada yake. Utaki au? Mimi na mimi katai. Tuende basi yetu na simani. I'm going to go to the house. We're going to shoot.